Taswira ilikuwa kama hiyo katika mtaa wa Jacaranda, eneo la Donholm hapa Nairobi, ambapo ilikuwa mguu niponye kwa waandamanaji waliojitokeza kutaka kuhudhuria maandamano. Kizaazaa cha leo katika eneo hili kikisababisha kukamatwa kwa watu kadhaa na patashika kati ya maafisa usalama na wafuasi wa Azimio. Katete Njoroge alikuwa huko na ametuandalia taarifa ifuatayo. Sauti za vitoa machozi zilisheheni katika uwanja wa Jacaranda, eneo la Embakasi. Vijana waliopanga kukutana ndani ya uwanja huo kabla ya kuandamana kuelekea katikati mwa jiji, wakimenyana na maafisa wa usalama waliowazuilia. Hapa ikawa mwenye nguvu mpishe. Polisi wakitumia vitoa machozi, huku vijana wakitumia mawe, baadhi ya waandamanaji wakirusha vitoa machozi ambavyo polisi waliwarushia. Vurugu likigeuza anga zima kuwa yenye moshi uliotokana na wingi wa vitoa machozi. Ni message tu kwa OCPD yako hapa na polisi wake bro. Afike atuachilie tu tupite, hii ndio njia kwenda town. Sisi hatuko maandamano, ilikuwa town. Haiko huko, hatujua amekuja huko kufanya nini. Wengine wao wakiwasha moto barabarani kuzuia shughuli za uchukuzi, hali iliyowalazimu maafisa hapa kuondoa vifaa hivyo pamoja na mawe ambayo yalikuwa yakizuia magari. Maafisa wa polisi wakilazimika kuwasaka na kuwakamata viongozi wa waandamanaji ambao walijaribu kukwepa mtego wa polisi kwa kujificha. Ukiangalia sasa hivi maisha iko, unga imepanda kuliko hata sufuria. Bei ya unga iko juu hata kuliko sufuria. Haya, wanasema wanachukisha gasi ya mitungi. Niambie, gasi ya mitungi, ukinua mtungi kama una chakula wote utakula gasi ya mtungi. Maafisa wa usalama wameendelea kuweka ulinzi mkali katika uwanja huo ambao umekuwa na mshiko wa kisiasa, haswa kwa wanachama wa bunge la mwananchi ambao huandaa vikao vyao hapo kila siku. Gatete Njoroge, runinga ya sita.